Leo Machi 24, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya mtakatifu Katarina wa Uswidi. Katarina Ulfsdotter alikuwa mtoto wa nne kati ya watoto wa nne wa mtakatifu Brigita, mjane na mtawa. Alipokuwa bado mdogo, alikabidhiwa kwa masista wa mlee katika konventi yao. Katarina aliposeshwa na wazazi wake kwa mtu mmoja maarufu na mcha Mungu, ndoa ikafungwa kwa ibada na sherehe. Lakini Katarina anasifika kwa ubikira wake, maana husemwa kwamba yeye na mumewe walikubaliana tangu mwanzo waishi maisha yao yote bila kutumia ndoa yao. Hata hivyo, Katarina alimpenda sana mumewe. Baba wa Katarina alipokwisha kufa, mama yake Brigita alienda kuishi Roma, Italia. Kwa ruhusa ya mumewe, Katarina alienda kumtembelea mama yake huko Roma. Alipokuwa huko, mumewe akafariki. Yeye pamoja na mama yake wakaenda huko Asizi kwa mtakatifu Francisco na nchi takatifu. Licha ya sala alizozoea kusali tangu utoto wake, Katarina akawa sasa anakaa saa nne kila siku akiyatafakari mateso ya Yesu. Hawakumsikia hata mara moja akisema maneno ya hasira au dharau kwa wengine. Mama yake alipokwisha kufa, Katarina akarudi Swideni ambako alifariki dunia tarehe 23 Machi mwaka 1381. Watakatifu wa Afrika, tarehe 24 Machi. Watakatifu Romulus na Secundus, wafiadini wa tumbo moja huko Morocco. Takatifu Katarina wa Uswidi na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee.